Kiungo wa zamani wa klabu ya Simba Jonas Mkude anatajwa kukaribia kumalizana na klabu ya Young Africans zikiwa ni siku chache kiungo huyo tangu alipoachana na klabu ya Simba baada ya mkataba wake kumalizika akiwa amedumu kwenye klabu hiyo kwa takribani miaka 13. Mkude amewekewa dau la shilingi milioni 60 kwa miaka miwili, lakini kwa kipengele cha kusainiwa mwaka mmoja kwa dau la shilingi milioni 30 na kuongezewa mwaka mmoja endapo Jonas Mkude ataonyesha kiwango kizuri ndani ya klabu ya Young Africans. Mbali na dau hilo la usajili, kiungo Jonas Mkude pia ameahidiwa kitita cha shilingi milioni 10 kwa mwezi ambao ndio utakuwa mshahara wake wa kuitumikia klabu ya Young Africans, kiwa ni maana kwa miezi 12 atakaokuwa katika klabu hiyo atazoa kitita cha shilingi milioni 120 pale Jangwani. Jonas Mkude ambaye ameitumikia Simba kwa mafanikio akitoa mataji 16 ndani ya misimu 13 aliyotumikia klabu hiyo, pamoja na ahadi nzuri alizopewa ndani ya klabu hiyo, amewekewa masharti makali ili kuweza kuendana na falsafa ya klabu hiyo. Ni kweli Mkude amepewa dau hilo la milioni 60, lakini amepewa milioni 30 kwa ajili ya msimu mmoja ambao una kipengele cha kuongezewa mwingine endapo atafanya vizuri na kutimiza masharti ya mkataba. Mshahara wake ni milioni 10 kwa mwezi. Ofa hizo zimeambatana na masharti zaidi ya matatu, ikiwa ni pamoja na nidhamu nje na ndani ya uwanja. Kila kitu wameshakubaliana kati ya Jonas Mkude na klabu ya Young Africans. Kilichobaki ni kuweka saini tu, na hata watu ambao Jonas Mkude aitaka kuwapa mkataba wasome, wameshasoma na kukubali mkataba huo. Lakini klabu ya Young Africans wamekuwa wajanja. Kuna vipengele nafikiri ni vinne wamembana kuhakikisha hawavurugi, na vyote vinahusika na faini kama akivifanya. Jambo la kwanza katika vipengele hivyo ni kipengele cha nidhamu. Anatakiwa kutofanya jambo lolote la utovu wa nidhamu akiwa kambini, nje ya kambi, kwenye mechi au hata mazoezini. Ameelezwa kuwa akifanya hivyo atakatwa fedha kwenye mshahara wake kulingana na makubaliano yalivyo. Pia waliambiwa kuna wakati kiungo huyo Jonas Mkude amekuwa akisingizia majeraha, nalo wamemwekea kama moja kati ya masharti, wakamwambia wakibaini hilo atapigwa faini, lingine ni kuchelewa mazoezini. Jonas Mkude ameelezwa kuwa anatakiwa kuwa mfano wa kuwahi mazoezini kila inapotakiwa. Lakini jambo la nne ni kiwango. Mabosi wa klabu ya Young Africans waligawanyika wakati wa kujadili dili hili, wakiamini kuwa kiwango cha kiungo huyo kimeshuka. Hivyo ameelezwa kuwa ni lazima Jonas Mkude aonyeshe kiwango cha hali ya juu kama anataka kuendelea kubaki katika klabu ya Young Africans baada ya mkataba kumalizika. Mimi ni kiungo mshambuliaji midfield Kisheti Master Mioto Mitatu Sebastian Njide, na hii ni Machupa TV. Endelea kuifuatilia kwa ajili ya infos mbalimbali.